mamó como de ver Bonita y Jerry. Dígalo, Tom, creen que la animó. Ora, Wally, dijera. Aleluya. Amén. Aleluya. Nice, good job. Trabajo ya,
Kutika kuhino kwa tali tekeki hegi muno hadu haa asiali haitu gaini atura dimete na ido uke muno ugekono halu mbio kakeki ukaigua ane sao neguwega haa hena keki haa bere nyudo hikiu wanyu wawo dhakaria nyudo asia na ichi sianyu wasia lili ya shungote keki unanwega kuga na netura wahura inega netoti kuri ya keki kuinuka nao deika reada kungo gode kwa mudo wa deika mwega na nao hoe mutungate hili huli ya inega na muno wana bishofu ni huli ya inega na muno na keki ye haa wewe leda kwenyura keki itekuwa na hita deyata kuri ya kaa kara audi mwuri ya kaa ni mwana keki keki teno dhako muamioni leku kutugeka hawa hini kuyo nwe kakotheria keki yone uruge iwoka hawa hini kutugeka mungati ilagu nguwa na korea keki uruge iwoko na mwotole raru gire keki ino Dini wage kundi hitu, nuo hora ga inegende muno. Mbule ya ka? Mbugu wewe ura hora inegende, ya idia do umere, nuo wana arugile keki, yodo aru siuro. Na ni mtu mfupi ndiye yuko kasiondo. Ndio hizi tikia tu. Ndio ndio kile kile wakiria tano kana kia.
kiondo nigetha tuthukirwe irathimo ne irathimo ici turahoya tu citigatuike ati no umuthi cituike guthie na mbere kumanagia na haha guthie na mbere ngai wa mothana kimurathime ndirenda hoya na hoere nginya irio tondu tuma haha aciari othe ndirenda tuthii kirathi giki nikuo mukureherwo irio na inyue watoto wetu mtatusaidia tupeleke vitu si mingi kuna chache ziko ndani tutasaidia kuweka hizo zingine kabla wafike wakute kwa pamoja alafu tukikuja kuchukua chakula nachukua mbili mbili kwanza wakule mwagina hau kogo idwe tutukarie makarite ite jana irathimo cikiume itu tire hamwe kogo reke ikoe nigetha tuthii hau hamwe Mungu mwenyezi tunasema ni asanti kwa sababu ya siku hii njema tunashukuru jina lako mfalme kwa sababu umeweka utamu siku hii ndio sababu tunatamatisha na utamu wa hiki kwa sababu mfalme tunaomba maisha yetu mambo yetu makazi yetu watoto wetu waume zetu wake zetu wote wawe na utamu kama hii keki pia mfalme umeturembeshea hii siku na kuleta wazazi wetu hapa asante kwa sababu ya kipawa chao kuwa hapa pamoja nasi ni wengi ambao hawana ni wengi ambao hata hawawaoni basi mfalme umetusaidia kuwaona na hata kuwa pamoja na hao siku hii leo mfalme tumeandaa mankuli tunaomba mfalme uyabariki tutakapokuwa tukila utupe nguvu mfalme hasa ya kutumikia ili mfalme jina lako litukuzwe na lipate sifa kwa sababu ya matendo maneno na mienendo yetu na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini amen tunahoya no kureka twarengire tukiria tushoka tugikathia no tutigathie twika nyumbeno nigetha tureherwo irio kuo twi hakwe nindiraiguika he mundu ikana kuo renda uga nitwaigua kwa hivyo mama jambi no kureka tukumirenga na nitugia hoya muciari umwe oke atuteithie papa ito jana taracuka mamu kai nake Kata keki sio ugali, kata keki.